akitia sauti taarifa ya Ronald Kipruto. Kwingineko, wiki moja baada ya shule kufunguliwa kwa masomo ya muhula wa pili, imebainika wazi kuwa taasisi nyingi za masomo zimeathirika kufuatia mkasa wa bwawa la Mai Mahiu, huku wanafunzi wakikosa kuripoti shuleni. Zaidi ya wanafunzi 2000 katika shule ya msingi ya Ngea eneo la Mai Mahiu bado hawajaripoti shuleni kutokana na athari za mkasa huo uliosababisha maafa zaidi ya watu 60. Mwanahabari Innocent Ogaro anaarifu zaidi. Siku tano baada ya shule kufunguliwa, zaidi ya wanafunzi 2000 wa shule ya msingi ya Ngea hawajaripoti shuleni kufuatia mkasa wa bwawa eneo la Mai Mahiu, huku walimu na wazazi wakidaini kutokana na mafadhaiko na msongo wa mawazo kutokana na mkasa uliowapata wanafunzi hao. Wangu mmoja nilimleta shule asubuhi na akaniambia nikuje niambie mwalimu, hata hakubuki mahali alikuwa nakaa. Kwa hivyo mwalimu akumkumbushe mahali alikuwa nakaa. Ukiangalia mambo kama haya, unaona akili zao bado hazijakuwa sawa. Haya yanajiri baada ya kamati iliyoteuliwa kuangazia masuala yanayokumba familia zilizoathirika na mkasa huo ikianza rasmi shughuli ya kuwanunulia vitabu na sare za shule. Inaarifiwa miili 62 imepatikana kufikia sasa, watu 30 wakiwa hawajapatikana, huku zaidi ya familia 100 zikiwa zinaishi kwenye kambi mbili karibu na Mai Mahiu mjini. Hatukuwa na shule ambazo zilikuwa ziliathirika in terms of infrastructure, lakini kuna shule ambazo hapo ndio tuliamishia wapi. Na ni shule ambayo ni Ngea Secondary, Ngea Kangaos na Ngea Primary. Maana tulichukua jiko la shule la msingi, hapo ndio tulikuwa tunapikia wale waathiriwa, na tukashukua ile shule ya sekondari, hapo ndio tulikuwa tumehost wale waathiriwa. Kulingana na mwalimu mkuu Josephat Nduru, wengi wa wanafunzi wametoka vijiji vilivyoathirika zaidi na mkasa huu uliotokea wiki mbili zilizopita. Watoto wetu wameathirika sana kwa sababu wengi vitabu vyao, uniform yao, kila kitu ambacho walikuwa wamebeba, bagi ya shule, wanakuja bila. Kwa hivyo wako na shida kubwa. Wengine ukienda darasani unauliza mwanafunzi nani anakaa hapa, anasema ni fulani yule ambaye nyumba yao ilibebwa na wazazi wao wakafa. Hata hivyo, naibu kamishna wa kaunti ya Naivasha Mutua Kisilu amewaomba wafadhili kusaidia waathirika wa mafuriko kujenga makazi yao upya ili kuondoka katika kambi ambapo wamekuwa kijisitiri kwa zaidi ya wiki mbili. Innocent Ogaro, KTN News. Huenda rais mstaafu Uhuru Kenyatta karejea kwa...